Kenya kwa mlima. Paka aongee mambo ya Mount Kenya, si ndio? Huyu ndio Kikuyu mwenyewe. Eh, ongea. Asante sana. Watu wa Busia oye! Oh yeah! Nataka kusema machache nikiwa na ruhusa yenu. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zangu kwa kwenyu kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Kule mkoa wakati mkiona Ruto na Gachagua na watu wamewaleta na basi, hakuna mtu anajileta. Ya ukweli ni kwamba huwa hawana watu, uongo ndio wamejaza kule. Na kwa sababu walileta uongo mpaka wakaiba kula, sasa ndio wanajaribu kuiba wabunge kuhakikisha kwamba inaonekana kama wako na idadi ya wabunge. Sikizeni hapa kidogo na kwa heshima. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipongatuka mamlakani, ameenda ametulia mwenyewe. Wamekuwa wakifanya kumwambia kila siku, wewe umetoka kwa kiti ya urais, toka kwa siasa. Sababu yake ni hii, wanaogopa yeye kuonekana akiwa na baba. Mnataka akuje wawe na baba ama angatuke kwa siasa? Akuje wawe na baba ama angatuke kwa siasa? Wagapi wanataka akuje? Asante sana. Jana alikuwako kule kwa masishi ya profesa, na aliogea mwenyewe akasema ya kwamba yeye ako ndani ya Azimio, na akasema ya kwamba pate leader wake ni Raila Amoro Odinga, na mimi niko ndani ya chama cha Jubilee. Halo, ndani ya chama cha Jubilee. Uhuru ndio pate leader wa Jubilee. Mimi ndio secretary general wa Jubilee. Na Jubilee iko ndani ya Azimio. Halo. Nimeona wa Judas wengine kule Nakuru wakisema kwamba ati Jubilee inaenda Kenya kuisha. Hiyo sahau. Ile nataka kukuambia hivi na wabunge wako hapa. Ile kiti tulikuwa tumepatia mama anaitwa Sabina, ati yawe huipu ya Azimio, hiyo sasa kuisha. Na hawa wabunge wako na kazi kuhakikisha kwamba Sabina is not a whip kuanzia Tuesday ya Azimio. Yeye ameenda Kenya Kwanza, aende kule, na watu wakienda State House waache kuja hapa kunyamba nyamba hapa bure. Haro. Hata ule mwingine ako Senate, Fatuma Dulo, naye pia ameenda huko kwa Kenya kuisha, kiti ni ya Azimio. Halo. Tena wale ambao wameamua, kama wao ni wanaume, wale ambao wameamua kwenda UDA, waende, warudi kwa wananchi, watafute kura. Lakini hii mambo ya watu kufanya watu wajinga. Na umeenda pale umepatiwa shilingi 1,050. 50,000 shilingi. Watu wamesaidiwa na Uhuru tangu utotoni, akina Kanini Kega na Sabina Chege. Na leo ndio hao wamemsaliti. Hao ndio wao wamefanya nini? Wamsaliti. Wajue Jubilee iko imara. Na Jubilee iko ndani ya Azimio. Na kupitia Jubilee Mount Kenya ilipatia baba kula milioni 2.6, 2.6 million votes. Na hiyo ndio ile kitu inamkera Ruto zaidi, kwa sababu amewadanganya wa Kenya ya kwamba kule Mount Kenya yeye ako na umaarufu mkubwa. Halo. Sasa turudi kule na baba, turudi kule na Uhuru, tuone umaarufu yake kule Mount Kenya. Halo. Na baba atakuja Mount Kenya. Kwa sababu niwaambie hapa na mnisikie. Watu wa Mount Kenya kiasi kikubwa wako na heshima kubwa kwa baba. Na walimpigia kula kwa kupenda. Lile swali liko kule ni hili. Watu wakikaa 10 hivi. Watu wakikaa kundi ya watu 10 wanaulizana. Nyinyi kati hawa 10 nani alipigia Ruto kula? Wanasema hatujui sisi zote tulipigia baba. Kwa hivyo wizi na waizi wako kule Nakuru. Halo. Tunaelewana?
Kwa hivyo na waomba, mjue hivi. Tuliibiwa kula, baba akaibiwa kula kutoka 8.1 million. Mutu wa 5.9 anaabiwa atie ndio mshinda. Inawezekana? Lazima wa Kenya sasa tuamke na tuitisha kie yetu. Huwezi kaa state house kwa tikiti ya wizi. Halo? Na ndio baba anasema wa Kenya musilale. Lale lale wa Kenya musilale. Wabo mapambano, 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 bado mapambano. Sasa, ametuibia kula, amekuja kutuibia hali ya maisha. Mambo ya uchuru, diyo hiyo. Mambo ya unga, diyo hiyo. Stima, diyo hiyo. Maji, diyo hiyo. Kila kitu iko, juu. Na ni ile wizi tu ya kula, ameleta kuiba, kuleta wizi kwa hali ya maisha wa Kenya. Na kwa sababu nyinyi diyo bao umeibiwa, nyinyi ambao ndio mmeibiwa sio baba, na waomba mkubali tujikane katika hii safari ya kukoboa haki yetu na kulinda mambo ambayo tulikubaliana.